Yo, what up? It's your boy cooking now, man. Gambia mini mnoma kwa jikoni. Angalia. Cooking some chicken or... Let me show you. Gambia nyaze kwa pikia, vitu kama... I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. Okay, bye. Let's go. Let's do this. Pocho pocho nimeshaandalia hapo hivyo. Unaona wenye natokota. Tunaweke light na hapa. Tasi. Kama nasema hapo wanaume wa kupika. Wanaume wa kupika vitu gani? So, wewe mwenyewe unaweza amua upakue hivyo or on the side. Ukule ba muongeze maji kiasi. Unaweza kula na ugali. Chapati, chele, anything. Anything you like, but bora ujue kupika. The good thing is about recipe. Kama ujue recipe mti yangu, utasafa. Kuku ni ya 200. Sia pesa mingi, ati sijui. 200 only. Just only 200, bro. Unapata kuki yako, unachafua hivi, alafu. You're good to go. Leta msupa kwa nyumba, dia na bambika. So, you guys... Ningependa kuwakaribisha lakini venye mahali imefikia hapa, I don't think if I can do so. So, let's see you again. Don't forget to subscribe, like and comment. Love, share. Ambia majamaa kuja angalie watu wanapika, kwani iko nini. Nitakuwa napea recipe venye ni maandaa kila kitu. So, just follow everything. Okay, goodbye.